Ijumaa tarehe 10 ya mwezi wa 9 2021 ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Kuliko sheheni habari za michezo na burudani, gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Habari Leo, likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga hatihati kucheza bila mashabiki da. Habari nyingine inasema biashara ya ikamia the hill. KMK mwatakio kuifunga Al-Itihadi, habari kamili katika ukulasa wa 23. Na habari nyingine nasema master wa mpatano Vanessa Mde, habari kamili katika ukulasa wa 21. Vihega bingwa kombe la Samia, ni wale ambao waliitoa Simba kwa magoli mawili kwa moja katika michuano ile ya Sekafa Women's Cup East Afrika Mashariki ikifanyika huko nchini Kenya. Gazeti ni Pashil na pambwa na habari kubwa inayosema Nabi awapa Makamba Mukoko kazi maalum Jumapili, katika kuhakikisha Rivers United haichomoki kwa Mkapa, huku Kibwana naye ikiwa namna gani. Basi nunua gazeti la kweli uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine inasema Real Madrid wamgeukia Lewandowski. Habari gazeti na pambwa na habari picha ya Makamba akisema nipo tayari, ambapo yeye yupo tayari kwa ajili ya kuisaidia Yanga hapo siku ya Jumapili kuitoa hii timu ya Rivers United kwa kuhakikisha kuwa Yanga inasonga katika hatua inayofuata ya michuano CAF Champions League. Manara jilipua Simba kwa Yanga. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inasema Nabi apenyezewa faili la Rivers United. Nikuelekea katika mpambano wa awali kabisa wa CAF Champions League, ambapo kocha wa Dar es Salaam Africans ameweza kupenyezewa faili ama zile siri za Rivers United aweze kuwashinda katika mchezo huo wa awali. Azam kuwafungia kazi Holstein, Dube afanyiwa upasuaji. Na habari nyingine nasema kambi ya wanariadha chipukizi yaahirishwa. Gazeti Uhuru linapambwa na habari kubwa inayosema kocha Yanga afunguka. Ni kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine inasema Mwakinyo amwibua kocha Mkondo. Kocha Gomez avimba Simba. Na habari nyingine inasema Ilemela hapatoshi leo. Ni kwenye nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Shara United hakijaeleweka, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na kocha Yanga afunguka, Jumapili Yanga itachuana na Rivers United ya Nigeria. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema mashabiki waliochanjwa tu kuingia mechi bure. Ni wapi huko? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Rihanna tupilia mbali kesi dhidi ya baba yake mahakamani. Waziri Mkuu Majaliwa mgeni rasmi NMB Marathon 2021. Na habari nyingine nasema Azam FC dhidi ya Holstein FC kupigwa bila mashabiki kesho. Faitoto asema haikuwa kazi rahisi, mapambano yanaendelea. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanasporti. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanasporti linapamba na habari kubwa inayosema Simba 2 tu freshi. Sako ajibu wana jambo lao. Gomez rahisishiwa kazi kambini. Morrison aliamsha Arusha. Na habari nyingine inasema Bruno asema CR7 atatupa ndo na maana tawapa ubingwa. Habari nyingine kubwa katika gazeti na pambo na habari habari nyingine kubwa katika gazeti nasema Nabia Stuka apata dawa kuiua Rivers. Makambo Yakuba wapewa rungu, kafu yazuia mashabiki. Ni mchezo utakaopigwa Jumapili tarehe 12 mwezi wa 9 2021 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Premier League kesho Jumamosi ni Arsenal versus Norwich saa 11 kamili jioni katika dimba la Emirates.
Habari nyingine katika gazeti nasema wanaume kazini ni Simba Sports Club akijiandaa na mchezo wa Simba Sports Club akijiandaa na mchezo wa siku ya Simba Day hapo tarehe 19 mwezi wa 9 2021. Na gazeti Champion linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club yashusha kocha mpya Mtunisia. Kuanza kazi na wa Nigeria. Senzo asema tunaenda kujenga Yanga mpya. Yanga vs Rivers United September 12 saa 11 kamili jioni. Hiki hapa ni kikosi ambacho kile kinachotarajiwa kushuka dimbani siku hiyo, ambapo golini atakuepo Diara akilindwa vema kabisa na Kibwana Shomari Mwamnyeto, Dickson Jobu, Adeyum Sale. Katikati atakuepo Yakuba Mauya, Tonombe Mukoko Moloko, na katika eneo la ushambuliaji utakuwepo Makambo na Feitoto, huku Mayele akisubiri katika benchi. Hiyo ndio first 11 inayotabiriwa katika gazeti la Champion. Manara afuta mafali yote Simba. Makambo apewa rungu kuwaua wa Nigeria. Na habari nyingine nasema Litombo amvuruga Nabi Yanga Sports Club. Gomez asuka combination mpya ya mabao. Awaingiza Sako Kanuti Banda. Na habari nyingine nasema Sako Banda ruksa Simba kimataifa. Ni gazeti la Championi, na tumalizia basi na gazeti Ijumaa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema mtoto ampa Vanessa utajiri wa kutisha, aingia kwenye orodha ya mastaa wakubwa duniani. Na habari nyingine inasema ndoa ya Zabibu Kiba yadaiwa kuvunjika. Namna gani tena basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kondani zaidi. Na habari nyingine inasema Mondi Wema watajwa wapenzi bora Bongo. Paula asema watu hawajui maisha yangu. Na wataalamu wasema Juksi anahitaji support sio kejeli. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 10 mwezi wa 9 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.